Naam, kwa majina naitwa Zaid Lutema. Leo katika siku ya leo napenda nikufundishe kitu kinaitwa unajimu au usomaji wa nyota. Jambo hili la usomaji wa nyota, ndugu msikilizaji, ni uongo uliokisiri, pia ni dhambi. Kwa nini ni uongo? Kwanza kabisa, kichwa cha habari tu cha unajimu wenyewe najitegemea nasema kwamba ni mafundisho yasiyo ya kisayansi juu ya uhusiano kati ya nyota na maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo usomaji huu wa nyota ni uongo. Kwanza kabisa, hauna majibu ya moja kwa moja kwa mtu. Mfano, mtu anaambiwa nyota yake ni fulani, lakini anajikuta hana hizo tabia. Cha pili, mfumo wa kuijua nyota yenyewe ni mfumo mgumu ili mtu ashindwe kuelewa. Mfano, mtu anaambiwa utumie tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Ndugu msikilizaji, watu walio wengi hawajui tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa, na wengine wanajua tu kwa kuambiwa kwamba ilikuwa ni kwenye kiangazi, ilikuwa ni kwenye njaa, ilikuwa ni kwenye mvua. Sasa hii zana ya kumwambia kwamba atumie tarehe, mwezi na mwaka kuijua nyota yake aliyozaliwa nayo inakuwa ni kitu ambacho namchanganya sana, na anatafakari kwa muda mrefu, na inampelekea kupotea au kuanza kufikiria vibaya na kuona labda wazazi wake walikuwa hawana akili. Kitu cha tatu ambacho kinasababisha mimi nidhibitishe kwamba ni uongo na ni upotevu. Kwanza, katika usomaji wa nyota wenyewe kuna kipengele kinaitwa ascendant ambacho kinasemekana ndio kinamuonyesha mtu mwenyewe jinsi anavyoonekana kwa watu na jinsi yeye mwenyewe anavyo yapokea mambo na kuyafanya. Hiki kipengele, ili kuweza kukijua kwamba kinakuhusu wewe, mpaka utumie tarehe, mwezi na mwaka. Bado haitoshi, utumie na masaa ya kuzaliwa, kwamba ulizaliwa saa gani. Sasa ndugu msikilizaji, ikiwa kwamba mtu tarehe na mwezi na mwaka wa kuzaliwa tu ni shida kuijua, je, masaa ya kuzaliwa anaweza kuyajua? Hii imethibitika ni uongo na ni kitu ambacho tunafuatilia pasipo kujua kwamba tunapotea. Hata kwenye Biblia nimeangalia, katika Biblia Mungu mwenyewe anasema kupitia nabii Isaya katika kifungu cha 47 mstari wa 13, inasema, haya sasa waambie hao wanaotazama nyota na kusoma miezi kila mwezi waweze kukuokoa watu wa Falaki. Ndugu msikilizaji, Falaki kama unavyofahamu ni dhambi au ushirikina. Kwa hiyo usomaji wa nyota moja kwa moja ni kipengele ambacho kwanza ni uongo na ni ushirikina pia. Asante sana ndugu msikilizaji, usisahau kusubscribe. Naam, kwa majina naitwa Zaid Lutema. Leo katika siku ya leo napenda nikufundishe kitu kinaitwa unajimu au usomaji